Na wateka na nimenona. Ebu sa imagine nikikona. Nimenda jini. Niaje Mejja, okuonko. Bede umedishi. Ya, sijadishi. Aki walai. Nasikia ubao. Unasikia kula nini? Jo, nasikia kula sembe. Sembe? Eh. Worry no more. I got you. Aze udem zo, udem ni mpua. 2 hours later. Mfupa ni aje? Iyo stew, sitongua. Stew? Yeah, stew. Kwani umeleta sembe, akukuwa na stew? Kwani nilikuwa nipike stew? Kwani neza kula sembe bila stew? We, niliona umeshikilia tamna ni kadhani unachoremsha na kamnyue so. Tuzi ingine ni kutumia akili. Ujinga ni kudhani bila wewe, atuta songa, tunasonga.